Nikaidi ushauri na dharau yako soja, kawapisha kijeuri, basi majina kutaja, twachungulia kaburi, tumejitwika vihoja, maradieni sufuri, bali tanasua, mmewasili makachero, yote twaserereza, twafunga mnyororo, jana twageregeza, jana peleka ugoro, kuzimu pasi maisha, wasafirisheni hao, kuzimu nchokwa, tizi batisha dhibiti, mashaka kweli yetu, sheria na boriti, maovu sasa tamati. Jela ni situuluti, tuepushie mauti, twajutia tusamee, hakim turehemu. Hakim, hebu sikile, basi ya kule jela, kuna tosikile, makatima ya sota, kuna tosikile, naishi kwa salani. Longa basi tusikile, longeni yenu madini. Huku si kupenda kwetu, ni kuikosa ajira, wametuacha wa kwetu, viongozi wa sose, wameokosa na utu, ya umuhimu ni kuu, tuamini ipo siku, nasi tangwa watu. Oya! Oda! Filosofia iwazi, tuangamize makafiri. Sheria na iwazi, ugaidi ni usani. Kukosa mewa malezi, ujitimia kabuli. Jelani za kumzika, itansia kwa mbojea. Vijana na tumechoka, kutulia hatukati. Nibarua mkitoka, nani watuliati? Kualibika taka, imetutosha yodhi. Serikali wajibika, Kenya yetu endemiani. Nyuma toka namba wani, ya tupasa tujuani. Mbili tatu kisha nani, toka nne, tano nani, sita, saba, watajeni, na merejina sio nani, na makenda nukajoni, huni, pia, tujueni. Hatunasi tunafusi, St. Joe's Bwende. Safari 47 na Lola ni kalu nchini Kenya kwa kila county. Kutafuta vipaji, mpaka mashinani. Sana ya elimisha, amani ya dumisha. Jitokeze kama unaweza, tuko hapa kipaji kukikuza. We, yuma na mziki, we, mcheza ngoma, we, mnengu wa kingoma. And then baby, apenda sana toto yangu, macho yake kama chura. Apenda sana atoto yangu, masikio yake kama sungura. Tumbo yake kuba sasa wafanya, maguu yake kuba kama bata. Apenda sana. So hiyo ni nyimbo ya kitoto, tulifundishwa tukiwa shule wadogo. Sasa kuna mshairi hapa? Nani? Nani anajua kusoma mashairi? Huyo hapa. Hebu njoo dangu. Mbele yenu ni mabinti wa kifamili, wanawaletile shairi, mada ya kula ya kiasili itambulisho shwa. Nilo ipo kwa idadi, tamaduni lo simama, nataja kwa ustadi, zenye orodha yonje. Kimanga kwa itikadi, nembo yao wataita, ya kula vya kiasili, kitambulisho shwa. Mokimo kwa itikadi, nembo halisi ya kika, mlo ni ulao tu, tumbo ni kuimarika. Wakamba kwa maguyu, mdomo ni kupashika, ya kula vya kiasili, kitambulisho shwa. Tamati totia nanga, milo yetu ni muhimu. Tule na mboga mchunga, mwili ni tupate damu. Maradhi tutayakinga, tupate yalo fahamu. Vyakula vya kiasili, kitambulisho. Kwa nini mwana abakwe, hasa kosa lake nini? Bure bure na nitekwe, unitia uchunguni. Mateso ni naniwekwe, hata bila ya tamani. Jamani na wauliza, wapi usalama wao? Kwenye neti nisilazo, waniuwe na umbu. Kwa kenesi nikilu.
amani na waulizo wapi usalama. Safari 47 alola nikalu nchini Kenya kwa kila county. Kutafuta vipaji mpaka mashinani. Sana ya elimisha, amani ya dumisha. Jitokeze ka unaweza, tuko hapa kipaji kukikuza. We, ima na mziki, we, mcheza ngoma, we, mnengu wa jingoma. Meizaji, we, mchoraji, we, mchekeshaji, we, mwana sarakasi, mshairi. Safari 47, leo jitokeze. Safari 47, hauna kipaji. Safari 47, vipaji mpaka mashinani. Sana ya elimisha, amani ya dumisha. Jitokeze ka unaweza, tuko hapa kipaji kukikuza. We, ima na mziki, we, mcheza ngoma, we, mnengu wa jingoma. Meizaji, we, mchoraji, we, mchekeshaji, we, mwana sarakasi, mshairi. Safari 47, leo jitokeze. Safari 47 alola nikalu nchini Kenya kwa kila county. Kutafuta vipaji mpaka mashinani. Sana ya elimisha, amani ya dumisha. Jitokeze ka unaweza, tuko hapa kipaji kukikuza. We, ima na mziki, we, mcheza ngoma, we, mnengu wa jingoma. Meizaji, we, mchoraji, we, mchekeshaji, we, mwana sarakasi, mshairi. Safari 47, leo jitokeze. Safari 47, hauna kipaji. Safari 47, kila kaunti. Safari 47, Oh, yeah.
47 alola nikalu nchini Kenya kwa kila county kutafuta vipaji mpaka mashinani wanaelimisha amani yadumisha jitokeze kama unaweza tuko hapa kipaji kukikuza we kima na mziki we mcheza ngoma we mnengo wa jingoma mwigizaji we mchoraji we mchekeshaji we mwana sarakasi mshairi. Unaitwa nani? Mimi naitwa Bwana Ali Marusha almaarufu Bwana Shiboko. Ehe, hii shule yako ni shule inaitwaje? Inaitwa St. John's Golden Academy. Na iko wapi? Iko sehemu za hapa Kisauni Junda. Ehe. Naam. Sasa ni nini hii kwa hivyo? Huu ni mchango wa amani ambao tunafaa kushinikiza amani katika taifa la Kenya. Ehe. Baada ya kabla uchaguzi wetu ambao tunatakiwa uwe na amani na mafanikio. Ehe. Naam. Kwa nini mmejitolea hivi watoto hao? Watoto kama unavyojua ndio viongozi wa kesho. Kwa hivyo lazima tuwekee amani ili nao wapate ile sifa, wapate kujua kwamba amani upandwa na ushinikizwa. Naam. Okay. Shule yako ina watoto wangapi? Na takriban watoto 300. Okay. Na wamekuja na magunia kila mmoja. Kila mmoja amekuja gunia lake ili kushinikiza amani. Naam. Aya, asante. Nadhani gunia hili litakuwa kielelezo kikubwa sana kwa mambo ya amani hapa nchini Kenya. Asanteni sana watoto kwa zawadi yenu. Ndio. Kwa heri.